hizi umeziona? Hizi zinatakiwa zikatwe hizi. Na nazishakoma mpaka sasa hivi. Na tukisema tuziache kutokana na vijana hapa. Eh. Itakuwa hauzi kwa. Wewe ndo mbishi sasa wewe. Maana kia tukikwambia tukate wewe uelewi. Kaka. Wifi. Inaenda shule. Haya sawa. Ila mbona umechoka hivyo? Sinaona nje nilivyo kali. Sawa. Sasa ukirudi unikumbushe hizo nywele nikusuke. Sawa. Mwanangu usome. Usifanye mchezo kwenye masomo. Sawa kaka. Haya. Haya masomo mema. Haya, asante. Haya. Kwa sasa tunaanzia wapi? Mkungule kule, si ndio? Tuanze ule kule ambao ushakomaa ule. Hivyo ni maisha gani ambayo umejichagulia? Haya maisha kubadilisha wanaume kila siku unaona ni sifa. Haya ni maisha yangu. Haya kuhusu kama wewe umechagua elimu, wewe endelea kuchagua elimu. Ila mimi nilochagua mwanaume niache. Ni maisha yangu nao yapenda. Hivi unajua maisha ya kuwa na wanaume uoga yanaisha? Utasoma, baadaye wanaume wapo tu. Na wewe maisha ya kuwa na elimu yaishi? Fuatilia mambo yako, usifuatilie mambo yangu tena unikome. Nenda zako shule huko. Ndio, alikuwa anasemaje? Mtamweza huyo. Alikuwa anashauri mambo ya shule, yani tafikiria kama maisha yake kati ya kwangu. Kwaza huyo anaamua vipi? Hata sina cha kuamua, wewe tuendelee kufanya mambo yetu basi. Poa basi, mimi ngoja mimi niwae. Nitakucheki baadaye. Sawa, bye. Wewe ambaye unaendaga shule ushapata nini? Kwani? Kubadilisha wanaume ndio isho sana. Sikia nikwambie, acha ushamba. Haya maisha naoishi mimi ndio natakiwa uishi maisha kama hayo. Hivi unajua ni mwanamke mzuri sana. Lakini kwa jinsi unavyojiweka unajifanya unasoma sana. Unasoma sana washapata nini? Ama ushapata faida gani tokea umeingia shule? Angalia mimi faida ninazopata, napata mabwana wenye hela, napata hela, navaa vizuri, napendeza. Angalia wewe. Kocha msingi uhamie kwenye grupu langu. Lakini mimi sitaweza hivyo. Acha mimi nisome. Wewe uendeleze hicho ambacho unafanya. Ah, sawa. Lakini kwa ushauri wangu, ungefuata nao kwambia. Utaona na utakuja kunishukuru baadaye. Nitajifikiria kwanza. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Naogopa kumkuwa kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Sasa kuchanganya mambo mawili. Mwenzako mbona Queen anaweza? Ana bwana wake yule pale anaishi na maisha yao mazuri, lakini na shule anasoma. Na anafanikiwa vizuri na tafaulu. Hayo mambo unayafanya kwa kila jambo linalipa wakati wake. Mimi unanipa wakati wangu na elimu unaipa wakati wake. Sio unakuwa busy na jambo moja tu. Unaelewa? Basi nitakuja kwa nishinda kwako. Basi sawa, usifanye hivyo basi. Akisha unakuwa asili na ujitunze. Mimi nakupenda sana. Nakupenda pia. Hapo. Kwaheri. Bye. Shikamo. Marahaba, ujambo? Jambo. Vipi, mbona uko hapa? Ujaenda shule? Tuachane nayo. Kaka yuko wapi? Kakako huyo alikuwa msalani.
Shikamo kaka. Mahaba, vipi? Mbona uko hapa na ukwenda shule? Mimi sijaenda shule kwa sababu sijisikii vizuri. Mage yuko wapi? Mage ametoka tokea asubuhi na ameelekea shule, ndio nashangaa kukuta hapa asubuhi. Ah, kawaambia nenda shule. Huyo Mage mwenyewe mnasema ameenda shule, hata hajaenda shule. Yuko wapi? Katoka hapa kaenda kwa bwana wake, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili, Mage kaingia kwa bwana wake kwenye nyumba ya bwana wake. Wewe. Wacha kumsingizia mwenzio upumbavu. Sawa? Kama hujaenda shule ni wewe na hizo akili zako mbovu, lakini usimsingizie mwenzio kwamba hajaenda shule. Sawa? Kaka, unamwona mke wako? Nakwambia kabisa Mage hajaenda shule, afu mke wako ananiambia hivyo. Kama basi na wewe na uniamini, twende ukaangalie. Una uhakika unachokizungumza? Ndio kaka, mimi na uhakika. Mimi nimetoka kule na kuja kukuambia kwamba Mage hajaenda shule, alafu unakataa kuniamini. Twende ukaangalie sasa kama ni uongo. Acha nikahakiki. Twende.